Hapa siku ya leo kuungana pamoja nanyi kuomboleza na kutoa rambirambi zetu kwa jamii ya marehemu mama ambaye ametuacha, lakini vile moderator ametuambia tuko hapa pia kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo miaka zaidi ya 100 ambaye amepatia mama kuwa pamoja na familia yake na sisi wote. Si wengi ambao watakuwa na bahati ya kuishi miaka kama hiyo. Si wengi ambao watakuwa na bahati ya kuona watoto, watoto wa watoto wao, watoto wa watoto wa watoto wao, na watoto wa watoto wa watoto wa watoto wao. Tikido raithi ile kaide moire. Na lazima tushukuru Mwenyezi Mungu kwa haya. Lakini tunashukuru pia kwa sababu tumejionea ya kwamba mama hata kama ametuacha, ametuachia watoto na familia ambazo amezitunza na amezilea kwa njia ya heshima, kwa njia ya utendakazi, kwa njia ya kupenda Mwenyezi Mungu, kwa njia ya kupenda nchi yao, na kwa njia ya kupenda familia yao vile tumewaona hapa siku ya leo. Mimi nimekuwa na nafasi ya kufanya kazi na Mheshimiwa Mbogwa kwa muda mrefu. Na miaka hiyo yote, hata wakati alikuwa askari na uniform, hakuna wakati amekuwa mtu wa sauti, hakuna wakati hajakuwa mpole. Na hata kama alikuwa na bunduki, kazi ya kwanza ilikuwa kutumia mdomo kulete amani, sio bunduki. Namjua wakati kulikuwa shida kubwa sana Kenya hii baada ya uchaguzi wa mwaka wa 2007. Na nimepata pia nafasi ya kufanya kazi naye kama governor wakati alikuwa governor wa Nakuru, na pia nafasi ya kufanya kazi pamoja kwa ofisi moja. Na kwa ukweli tunaweza kusema ya kwamba mama amelea watoto ambao wastahili heshima. Yangu ni kuwauliza sisi zote tujaribu kuiga mfano wa mama wetu. Sisi zote tujue ya kwamba tuko safarini na tutamfuata. Na kitu ya kujiuliza ni ya kwamba wakati wetu pia ukifika, tutakuwa hapa tukisherekea na tukishukuru Mungu kwa maisha yako, ama tutakuwa hapa vile kijana mwingine ametuambia tukiuliza hii ceremony itaisha saa ngapi, mtu huyo tumzike na ndio tusitue, hata hatutaki kusikia mambo yake tena. These are the questions we must ask ourselves. Na mambo haya yote yatokana na vile tunaishi ule muda Mwenyezi Mungu ametupatia katika dunia hii. Siasa zinakuja zitaisha. Haswa vile tumeambiwa hapa na viongozi wa kanisa. Tuzifanye na amani. Tusifanye na heshima.
tusifanye kwa njia ambaye inatuelekeza katika barabara ya kuhakikisha ya kwamba baada ya uchaguzi bado tutakuwa na nchi. Tumeona ile shida ambayo imetokea wakati viongozi wa kisiasa wametupa maneno ambayo baadaye yameishia na damu na vifo. Hatutaki kurudi hiyo barabara. Tufanye siasa. Demokrasia ni haki ya kila mtu. Lakini hiyo haki haifiki kiwango cha kupiga, cha kuua, cha kutukana mwenzako. Uza sera zako. Wananchi wanafikira, wana akili ambazo Mwenyezi Mungu amewapatia, na watapiga kura kulingana na maoni yao. Bwana Mbogwa na familia yako, mimi nawapatia pole zangu, nawapatia pole za wafanyikazi wenzako ambao tuwafanya pamoja kule Ikulu, napatia pole zangu kutoka kwa mamangu, kutoka kwa familia yetu ambao mnajuana sana, na tunasema Mungu amweke mama yetu pahali pema peponi mpaka tutaonana tena, na Mungu awafariji familia nzima, na mshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile miaka ameweza kuwapatia kuwa pamoja na mama ambaye tunaenda leo kupumzisha. Asante sana.